Nimekuja tu hapa kuambia 1212. It's like ni season ya heartbreak. Every corner is kulia, kutoa balloon na kumakamasi na machozi kila mahali. Alafu wakale nao wakaamua wasa wataharibu na manyimbo. Kidogo tu mkuleli tulia. Ivo si pressure. Ayi utie mapenzi. Kidogo maumifu. E mungu lelda. Oikari irane. Mwane nyonga sarta. Tulisema the heart, the real heart tunawatia wasazi nyumbani. Alafu tunatembea na photocopy. Sahi ni kutembea na photocopy kila mali. Usipe mtu yuwa mungu lelda. E matiga wachita mungu lelda. D for dust, P for buyuit. Yeah. Alafu, you have been texting since morning. Ikafika lunch, ikafika jioni. Anamaliza 4 hours, ndo reply, sindio. Afu, atakuambia, I was busy. Alafu, wewe pila akili, you are using a plastic mind. Akisha kureply after, wewe umetext, aka reply after 4 hours. Wewe ukona audacity. Ya kureply immediately. Then ukisha reply immediately, ungoje another 4 hours. Ama ifike jioni na uli text lunch time. Ndo kureply. Understand, girlfriend, utakufa. Utakufa vibaya wewe. You will die. Yani nyia mujaingia shule. University yenye iko TikTok ya Milayas for Mirayas. Squeeze it. Fuck it. Fuck it. Yeah, hata kama yani hata kama si wewe, just fake it. Si lazima uonyeshe mtu ati you are there for him all the time na yeye hata ana time ya kukupea. Before we wait, yani ukiendelea hivyo kusimp, unasika attention ya mtu mwenye akupee msee. And is there loving and spending time with their friends and wewe hauna ana time yako. Can you spend your time with your friends or alone? Ingia hata TikTok na uone vitu ya ujinga hata kama haina maana. Or you sleep. Stress tulisema tutaacha. Tusikuwe na stress ya pesa, tusikuwe na stress ya kasi, tena tukuwe stress ya relationship. Before dust. Meanwhile, maumifu. Hemu lelda. Wekiari rane. Endelea kukuwa mjinga, stupid, hata mnanibu.